wake ni kipijaba kule koo. Watu walikuwa wanashangilia. Nimekuja babongo, nataka nisimamie huyu. Ah, nakusikiliza. Sawa. Asuma tukutuku. Asuma. Asuma tukutuku. Asuma. Asoma tukutuku, asoma, asoma tukutuku, aso. Kalanga foto, foto ya nani? Foto ya boss. Zamani boss, niko sijui jina lako, ndio maana nikasema boss. Wewe mgoja, wewe mkongo, wewe mkongo. Hivi wewe kwa design yako hiyo unaupiga huo muziki wako, wewe unafikiri utapata wateja? Tutajaza watu unaotaka nikusimamie wewe, tutajaza watu kwa design hii unaupiga. Sio kupiga ngoma ambayo inachezeka. Ndio kupiga ngoma inachezeka. Babu, babu wewe paka hapo dakika hii ushafeli. Yaani paka dakika hii ushafeli. Uchukue sijui mikopo hapo uipigie hiyo ngoma unaopiga yeye. Ah, tamba tuko. Mikopo yenyewe inaondoka. Sikupigie basi. Sikupigie hiyo ngoma. Ya mwisho. Ah, twende. Usiamboka. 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 Ekotite. Ekotite. Hey. Wewe mkongo wapi? Wewe mkongo wa Kongo hii, Kongo nchi au mkongo hapo kali yako? Yaani mimi natokea Kongo yenyewe. Kongo yenyewe Kinshasa sijui wapi ndio wewe unatokea wewe. Yaani mimi natokea Kongo, maana natokea nani? Falie pupa. Lakini na kofia, ile kile kofia. Mimi nakaa hapa pembeni. Kwenye nyumba moja. Kina kofi, wewe ndio unakaa pembeni. Hapo kwa kina kofi, hapo kwa kina nani? Oh, kina nani hapo? Falie pupa. Alafu mimi nakaa hapa. Falie pupa anajua vizuri. Anajua mimi vizuri nani? Falie pupa huyu. Falie anajua vizuri. Anakaa hapa, wewe unakaa hapa. Na ule kofia, kofi. Sasa si umwambia kofia kusimamia au Falie pupa kusimamia? Sasa huko umekuja kufanya nini? Umekuja kutafuta msamii. Huyo Falie pupa si ungemwambia kusimamia? Hapana, mje ubongo. Ubongo mapenda. Ah, basi tafuta wadhamini, mimi siwezi kudhamini upumbavu. Ah, ndugu yangu, usifanye kitu kama hicho. Angalia kina Diamond, angalia sijui kina Harmonize, angalia muziki wao wanavyopiga ndugu yangu. Jitahidi na wewe, ubuni mbinu ya upigaji wako muziki, uende ndani hata na wale. Tutapiga show, tutajaza watu, tutajaza maukumbi manini. Sio design unaopiga hasa umba zuku tu. Atajana, hiyo nyimbo yenyewe wapi? Una wimbo? Muziki wa kwangu. Muziki wa kwangu mimi ndio nimeimbia. Mimi hapa hiyo nyimbo. Hiyo hasa matukutuku. Wewe unajua mwaka gani hiyo nyimbo? Hii nyimbo ni mapa mimi. Yaani yule jamaa wale watu walioimba mwaka wewe. Ndio. Ah, basi mapi haya. Nyimbo yangu mapa mimi. Nimeandikia nikaona. Basi mimi ndugu yangu siwezi kukuzamini kwa nyimbo hiyo unaopiga wewe. Ungejaribu hata kina Diamond nyimbo zao, kina nani tunapiga show tunajaza ukumbi. Watu kibao tunajaza kuja kupiga wewe tu. Sikupiga kitu kimoja. Mondi mwenyewe anajua mimi nani. Mondi anajua mimi nani. Sawa, mfuate Mondi basi mwambie kuzamini. Yes, sikupiga kitu kimoja. Usiache hivi bwana. Basi sasa hapa tafuta mbona tukula. Ah, ndugu yangu 2000 yangu haina kazi mtoto kwangu. Kweli nakwambia. Fanya kitu kimoja. Huo muziki unaopiga wewe, nenda mabarabara kibao. Pale kuna barabara mbele, huku kuna barabara. Sawa. Pale kuna barabara. Nenda kakae na gitaa lako hilo. Piga. Watatokea watu wa kukutunza. Kwenye watu 100, watatokea hata watu 20 wapumbavu kama wewe. Watakupa hela. Sio mimi. Sawa. Sawa, samani ndugu yangu. Samani kwa usumbufu. Samani kusumbufu. Nichosha ndugu yangu. Nisaidia tabuku. Nikapate kula. Nichosha mkono. Nisaidia tabuku. Nikapate kula. Nikachukue maji. Nikachukue juice 500. Nikachukue na miogo 500. Hivi wale wakuleta da nani? Nimekuja mimi mwenyewe. Nikuja kupiga show. Mimi mwenyewe. Nitakwenda kupiga show da live. Hakukwambia hali ngumu? Hapana, kuniambia mtu wote. Hali ngumu basi mimi ndo nakwambia. Ukija pia show. Huyu akukwambia maisha magumu. Maisha magumu unajua kale shika. Nashukuru. Inatosha. Hii nashukuru. Haya. Asante sana. Kale. Dai ngumu. Hiyo buku nimekupa. Sawa, nashukuru kwanza. Usinishukuru mimi. Shukuru aliyokuleta huko. Sawa, acha nikupige ngoma moja ya mwisho. Usiamboka. Usiamboka. Ila sawa. Nashukuru bwana kwa kunipa buku kula. Haya, nenda kale babu.
Sikiza kitu roja, Mkongo tutavurugana. Mkongo Tanzania hapa upo kwa magendo, tutavurugana. Tumulana mzuri? Sawa. Hey, ya maswala yako kunipea maswala kupiga show, siyajui. Maana siku naingia, ulini promise kuhusu show. Alafu hizi show ambazo unazipiga bure kila siku, ni show gani? Wewe wakulipi, wanakuonea? Hapana, mwenye nyumba, naomba nikumbe kitu kimoja, naomba nisamehe. Sawa, najua nakuchelewesha la. Utaratibu kunya chooni pembeni ya choo unaotolea. Hapana ndugu. Ndio unavyoishi Kongo, si ndio? Hapana. Mnakunya pembeni hivyo? Hapana. Aila. Ah, sikele kupange mwenye nyumba. Sawa. Mimi ni ndugu yako. Kuse kunizalilisha. Msambana Mkongo wapi na wapi? Hapana, hapana. Unajua mwenye nyumba. Mimi nisikia kukufuatia heshima. Sawa. Alafu mwenye unachua mimi ni mtu wa watu. Sawa. Nimetoka kwa kwetu Kongo. Huko Kongo tu anaita Simba. Nisikilize kitu kimoja. Una mtindo kunya chooni, pembeni ya choo. Huu mtindo naomba uache. Tutavurugana. Sawa, mimi nitaacha. Naomba nisamehe. Yaani nikusamehe unakunywa pombe? Hapana, mimi siwezi kunywa pombe kwa sababu mimi najua sheria zako ulichonambia. Mbona una tabia za kishenzi? Tabia ya kunywa pombe ya chonzi za walevi. Wewe vipi? Utakuwa mtu mwingine ila samani. Utakuwa ni mimi. Unawakera wenzako. Ila yangu nini? Ila kwa Jumapili. Nikaenda kupiga show Jumapili. Sio Jumamosi nilipiga show ila watu wako wengi. Hakuwa kabisa. Njia ya Mungu ni fupi. Jumapili jioni niko hapa. Nenda usirudi. Rudi usiku. Sawa. Unaoja kukuta makufuli yanapanda. Sawa, ila mwenye nyumba naweza kunisaidia buku. Nipate buku na nauli. Ka. Hii mwenye nyumba akiwa anatembea, anatembea hivi kama katika maungu. Bongo jao sana. Bwana boss, nimekuja kwako. Bwana nimetembea huko baba ndani. Nimeona huko ndani kama anasema ambaye ndio kupata ifazi. Tumepata boss kama kina boss Amboka. Sawa, sawa. Sawa, kama kina papa, papa mso. Papa mso. Mm. Kwa hiyo unajihusisha sana na nini? Wewe unajihusisha na sanaa. Sanaa muziki. Unaimba. Mimi ni msanii mkubwa. Sawa. Msanii natoana na watu wengi. Wewe ni mkongwe. Mimi natokea Kongo, ile Kongo ni Kumbashi. Ndio natokea mimi. Okay, sawa. Sasa unahitaji kitu gani kutoka kwangu? Kitu nilikuwa nataka kwako, nilikuwa nataka vitu vingi. Vingi sana. Okay? Sikiliza. Sawa, kitu cha kwanza nilikuwa nataka unisimamie, wewe ndio boss wangu. Nataka wewe unisimamie kila kitu, kama kitu chochote nikiotaka, nataka unisaidia wewe. Mkongo sikia. Mimi ofisi yangu haihusiani na masuala ya muziki, sawa? Mimi nahusiana na mambo mengine kabisa. Kwa hiyo masuala ya muziki mimi sihusiani nayo. Kwa hiyo kama unahitaji usimamizi wa muziki, nafikiri unaweza kutafuta sehemu nyingine hapo. Sikubeki kitu kimoja. Sikubeki kidogo. Sawa, uniambie. Haina haja. Sikubeki kitu, sikuimbii, wewe kubali. Basi sawa hivi. Basoma tukutuku. Basoma. Basoma tukutuku. Basoma. Mbona cheka? Wacheka nini? Na fulani, lakini ndo mziki huu unaozungumzia. Mbona wacheka baba? Baba mtoko mbona wacheka? Wacheka nini? Kitu gani mbona wacheka? Mimi bwana Mkongo sikia mziki siujui, lakini kwa mziki uloimba sijui kama unaweza kufanikisha. Sawa, ila kwa mimi kwa situation hiyo sifani. Mimi bwana ofisi yangu haihusiki na mambo ya mziki. Mimi naamini Wakongo wapo wengi kweli hapa Bongo. Sawa. Hapa da wa Kongo kwa wengi wanaimbaimba sana kwenye mabaa. Unafikiri ukienda kule unaweza ukapata watu wanahusika na vitu hivyo kwa kusimamia muziki wako? Ukawa sawa. Si kwa mimi kitu kimoja. Wewe una hela. Yaani ungekuwa una hela ungekuwa unisaidia. Wewe una hela. Basi sawa, naomba tu. Unataka kunisumbua nini? Unasumbua nini wewe? Basi tu. Mimi ndo Kongo mwenyewe. Mimi nitokea Kongo, ile Kongo yenyewe. Nikina fali pupa hapa. Sasa kama wewe kina fali pupa, kwa nini unaja kusimamia? Kwa nini hujakaa kina fali pupa kufanya muziki? Ila sikia samani ndugu yangu, sikupe kitu kimoja. Sikupe kitu, sitaki 2000. 2000 tena Mkongo? Ndio, sitaki 2000, nataka rudi kwenu. 2000 rudi kwenu? Wewe sitaki 2000.
2000 kwetu. Sawa. Kwa hiyo ndo nauli. Ina luti kwetu. Hiyo. Eh, unafika Kongo hiyo. Inaenda Kongo na kula na uoga. Napata mwanamke mzuri, mwanamke wa Kongo. 2000 hiyo hiyo. Eh. Haya sawa. Sawa. Hiyo nataka kwa ndege kwa nini? Tutajua mwenyewe. Sawa mko. Ah. 2000. Ah, boya wa Kongo na tape. Mwenye dambe. Mwangu laki mbili. Kwa kweli hiyo laki mbili kwangu mimi ni mtihani. Nadhani mwenyewe unaona hali ni mbaya mbaya yani. Hali mbaya kweli. Kwa kusema saizi mimi nina laki mbili sina. Sina. Nikikuwa nayo ningekusaidia. Wewe ni ndugu yangu. Lako langu langu lako. Watu wewe ni ndugu yangu. Sawa. Kipindi ambacho mimi niko na kutoka kule kwetu Kongo, niko hapa na ndege. Sawa. Acha nikwambie ukweli na kuibia siri. Nakwambia ukweli. Kipi na mtu ametoka Kongo, niko napanda ndege. Nimepanda ndege. Kuna mchuma atakaje kunivamia. Niko sina bodyguard, kusema bodyguard ni mwacha kwetu Kongo. Niko na makota mengi. Sawa, niko na makota mengi. Makota mitaku ni mabegi. Wote muondoka nayo. Sawa, sasa hapa niko na shida na laki hizi. Mbili. Laki hizi mbili. Sawa, niko na shida nazo. Nataka niende wapi kupiga show? Nataka nikashuti video kwa sababu kuna nyimbo nataka nikashuti video. Niko tafuta video queen nzuri. Kuja kwako nikuja kukuomba. Sawa, kwa nisaidie laki moja sawa. Laki mbili sina, hata hiyo laki moja sina. Yaani hali ni ngumu. Yaani umeona wewe unapokuja kwangu kutaka kukopa hiyo laki mbili. Ndivyo hivyo hivyo na mimi natamani nitoke hapa, niende kwa majirani huko nikakope hela. Ndugu yangu, nikupe kitu kimoja. Wewe ni mtu wa watu. Sawa. Na wewe ni mtu wa Mungu. Kweli. Kila Jumapili tu unakwenda kanisani. Unashindwa kunisaidia mimi laki moja. Ah, hapana sasa useme hivyo. Yaani mimi sio kwamba nakunyima kwamba ipo ndani ila sitaki kukupa. Sina. Sawa. Nisaidie kwa msingi. Ukinisaidia kwa msingi nitakuwa na wewe ni mtu pola. Kwa msingi tu nipe. Wewe unashindaje kuona kwa msingi? Kwa sababu umeniambia hapa Koffi Olomide ndugu yako, rafiki yako. Nani Fally Ipupa rafiki yako? Ndio. Christian Bella rafiki yako. Ndio. Sasa wewe kwa nini usiende kukopa kwa watu? Ndugu yangu nikupe kitu kimoja. Kofi unamjua? Ya Kofi yeye ndiye unamjua. Kofi akile Kofi niko naishi nao. Kofi huyu Kofi huyu niko naishi nao. Ah. Yeye mimi kule Kongo watu wananiogopa. Wanaona mimi nomo. Watu wako na nonaki mimi simba. Kina Kofi kina nani? Arusi Mabele. Arusi Mabele mwenyewe wananiogopa. Niko naishi naye nyumba moja. Hebu ngoja kwanza. Arusi Mabele? Arusi Mabele si kafariki muda mrefu tu. Sasa huyo Arusi Mabele vipi? Hebu acha nayo. Sawa. Sasa sikini kwa kitu kimoja. Nisaidie 20. Kongo bwana. 20 tena. Unaniona mimi? Asubuhi nimeamka sijala. Mchana yenyewe hapa nafikiria nitakula nini maana sina chochote huko ndani. Sasa afya yangu nataka 200, 100, 150. Utatoa wapi wewe? Sawa ndugu yangu, kupe kitu kimoja, nipe 10,000. Nisaidie 10,000. Usiende pale, nipe 10,000 tu. Mkongo una shida na hela kweli au una mambo yako mengine unayotaka kuyafanya? Sasa ndugu yangu, ningekuwa na shida na hela, nimekuja kwako niko na shida na hela. Sina hela. Sina hela. 5,000. Sina mkongo rafiki yangu, sina. Sawa, nisaidie poko. Ah, hapana mkongo.
Wewe utaki hela mkongo kuna lako jambo. Sikia kwa mengi tukimoto. Nisiteje kupata maji ya baridi. Maji ya chelo. Sitejelo. Wewe una jambo lako, sio bure. Sio bure, inawezekana tunatoka kwenye 200 mpaka sasa tunafika kwenye jelo rafiki yangu. Sikia bwana tamu, watu ndugu yao. Alafu wana kula mito. Una macho. Anaone moto wa watu. Na mtu mwenye nguvu. Na mtu wa watu. Nipata 200 kupata maji ya baridi ya wale ya kando. Kwa hiyo anyway unakosa hata 200 kweli? Sina mpo. Si bora mimi ndo ningesema sina hata 200 kuliko wewe unakosaje 200? Unafamiana na watu wakubwa. Mara show zako unaniambia hapo sio watu wanamwaga pesa si nini. Story zako zimetapakaa kwamba wewe ni mtu maarufu unakosaje 200 rafiki yangu? Sawa, si mwambie kitu kimoja. Sawa, hiyo si mwambie mtu. Nisiteta ukoko nipate kula. Na ukoko tu rafiki yangu? 200, 100, 150, 120. 10,000, 5,000, 1,000 na ukoko juu. Hapo hapana ndugu yangu. Ndio mbaya. Hii mama mtoto. Mambo. Poa vipi? Mzima. Waafya sijui wewe. Nashukuru Mungu poa ni mzima. Hey, vipi kuhusu jibu langu? Mtu nilichokwambia kwamba nakupenda. Nakupenda kwa moyo wote. Aya, njoo nyumbani, sawa. Poka tayari njoo nyumbani. Sawa. Nashukuru kwa kuwa umenambia hiyo kwenda. Sawa, umeniambia kwa haraka. Sawa, ila nakupa kitu kimoja. Nakupa kitu kimoja. Mimi kwa tukule Kongo, waza kwa likuwa na itabosi. Mana kina Tony Mkongo, kina Tony, kina nani sijui watu wanakuja kwangu kuchukua maziwa. Niko na mang'ombe kibao. Kwa ukija kwetu Kongo, wewe nakuna nepeshi, nakuna mashavu kibao, mashavu mengi, mashavu kama puto. Sawa. Sawa. Unataka nije lini kwenu? Ngoja niongee pale nyumbani na Blow alafu ndamwambia. Sawa. Sawa, nashukuru. Sawa. Haya bali. Sawa. Ila samani, naomba nikwambie kitu kimoja. Hiyo nini? Mua. Mua? Mua ndo nini? Maana kule kwetu kwangu hakuna mua kabisa. Mua huo ndo. Kweli? Nataka chukue kweli. Chukua ndo nakupa. Sawa. Kwetu kwangu hakuna hata mua kabisa. Ndo mua kuchukua huo. Nashukuru. Sawa kweli. Nakupenda sana. Sawa. Ani kichukua kwangu nikipeleka kule kwetu. Na vima mimi. Hata kwenye video zangu napeleka huyu na mweka pale pale. Na muangalia yeye, watu wanamwangalia yeye. Nakupenda sana. Bwana Mkongo, karibu. Asante. Unajua ndugu yangu. Eh. Nikakupa mkono. Ila huko Bongo kuna kulona. Aswa. Sawa. Unajua ni watu wa Bongo. Ni watu wazuri. Ni watu ambao wenye roho safi. Ila kule kwetu Kongo kuna watu wana roho mbaya. Sasa nimekuja hapa ndugu yangu. Niko na shida moja. Uko kama una 10,000. Una 20,000 kunisaidie. Alafu nikitoka kwenye show nakuwa nakupa yale mahela yako. Ni bwana Mkongo wewe ndo unapiga show. Ndio. Naenda kupiga show na Kisani Bella. Na kila kofi. Naenda kupiga zile ngoma zangu zile na nilopiga na nani? Kina Yondo Sister. Wananijua mimi nani? Sawa, niko napiga ngoma. Kuna ngoma inaitwa ile Asosi na ngai. Zile tote zangu. Zile za kwako? Za mimi. Msubiri. Afu. Wewe ndo loimba ile nyimbo ile. Ni Sambeyo. Ni mimi. Bwana Mkongo acha masiala bwana. Sawa, ndo mimi. Ha. Ya bwana hii. Hii zari sasa. Mimi hela si tatizo. Sawa. Ni bwana wazo kidogo. Unaonaje sasa pale ukikaa kwenye show pale? Ndio wanakuangalia leo Tanzania. Alafu na mimi nakaa pembeni yani au kama dancer wako. Sawa. Si nikwambie kitu kimoja. Wewe ni ndugu yangu. Sawa, mimi ni mtu wa Kongo. Sawa. Kwa mimi wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo ukiwa pale kwenye show, ukiwa kama dancer wangu. Mimi nikiwa naimba, niko naimba pa kwenye nyimbo zangu, ukiwa nyuma. Sawa, mimi nikiwa naimba unakuwa fresh. Ina shida, kwa sababu mimi nakuwa napenda matesa. Kwa sina matesa. Kwa hiyo ukiwa pale unakata mahuno, ukiwa namkata mahuno lakini afali pupa, inakuwa vizuri. Kwa ndugu yangu ndio maana nikupa kitu kimoja. Wewe ni dancer wangu. Kunisaidie 10,000 ama 20,000.
Alafu pale kwenye mashow unakuwa zile hela zote za kwanza. Na pale watu wanakuwa wengi, yani pale watu wanakuwa wengi. Watu wanakuwa wengi. Sawa, ukiwa wengi wanamwaga maila. Maila mengi. Sasa ile maila unakuwa unachukua wewe. Kuna mimi nisitie 10 tu. Alafu yale tu unachukua wewe. Woo! Hey, yani pale unazidisha vitu vyote. Sasa sikiliza bwana. Hapa ni shilingi 20,000. Sawa. Sio umeelewa? Tunagawa. Wewe unachukua 10 na mimi 10. Sio umeelewa? Lakini usinisahau ndugu yako. Haina shida ndugu yangu. Yenyewe. Ila usinisahau. Haina shida. Lazima pale tukaonyeshe uma na mimi nikikaa pembeni yako pale kidogo. Haina shida. Sio umeelewa? Haina shida. Wale kinafali pupa una beef nao kweli wale? Sawa, kinafali pupa wana beef na mimi sana. Sawa. Imefikia hatu wa sivi kuli kwetu Kongo, awataki kunipa kisa yao. Tukuna pisa na magali yangu. Magali yangu pembeni, na ukuwe magali yao pembeni. Hata kunipugia mkono, kunambia manyola. Manyola ndugu yangu, hakuna. Haina tabu Mkongo? Sawa. Ukipata na tatizo, Haina shida. Bongo mbaya. Sawa. Ukipata na tatizo kujote. Haina shida. Yani njo, ilo usinisao mbio. Sawa. Usinisao bwana Mkongo? Sawa. Karibu sana. Ngoja tabia yako utaacha lini? Tabia gani? Tabia gani? Unajua wewe unafanya nini choni? Nifanye kitu gani? Hebu niambie kitu gani nimefanya? Wewe huko choni umeacha nini? Kitu gani umeacha? Machela. Kachukue kama ni hela chukua ulipie kodi basi. Rafiki yangu una matatizo kweli wewe. Kwa hiyo, yani una matatizo sana. Mhm. Kwa hiyo target zero, uone shimo. Bwana usiniambie kitu kama hicho. Sio nikwambie kitu kimoja. Kama unaona kitu iko kibaya, sawa toa alafu nakupa hela. Mimi nikafanya usafi kwa uchafu uliowaacha wewe. Fanya usafi alafu ila nitakupa. Wewe una hela gani ya kunipa mimi manywala? Wewe una hela mengi. Mimi ni mtu wa Kongo, napiga show mengi. Wewe ungekuwa na hela. Hili shati hili. Ni siku ngapi leo unavaa shati hilo? Au toka umefika huko ndani ushaibadilisha nguo? Kuna utata nini? Shida yako nini? Ni wa Bongo vipi? Ishi kama ishi ya Bongo. Maisha ya Bongo jao. Ishi maisha kama ya Kongo. Maisha ya Kongo fresh. Utumie na shati wiki. Utumie shati za wiki mbili. Mwa shida gani? Fanya usafi. Alafu nakupa hela yako. Au mtafuta mtu wowote. Mtafuta mwanamke, mtafuta mwanaume mwingine. Alafu mwambie fanya usafi. Alafu nakupa hela yako. Shida nini? Shida hela. Wewe huko ulikotoka ndo mnaishi maisha haya. Sawa. Tutajua mwenyewe. Ya Mungu ikikitiza. Hiki. Ah, sister vipi? Safi tu niambie kaka. Mazuri. Sasa sikia kaka, mimi kesho nataka kuleta shemeji yako. Nana shemeji kweli? Ndiyo. Hmm? Masiju wakawa vijana? Hei, yani mwenye kumono utaamini, utafly mwenye utakubali ya. Anaeleweka. Kama shemeji dadamu, hilo jambo zuri. Kwa sababu, minifahamu, manaki mada umifikia jambo hilo kumitea shemeji. Masiju kama wasitana sitana ungeto, mara hii. Ya kama mwichukua juu kumbu na kumitea shemeji. Jambo zuri. Minifahamu? Mm-hmm. Ya hilo jambo zuri. Sasa namleta hapa na nzingua ndio kumtia aibu mbele yake. Siwezi kuzingua. Madam ushanieleza kwamba kuna mgeni unakuja naye. Siwezi kuleta shida. Unafahamu? Mhm, nimlete lini sasa utakwani? Leo jioni sintokuwepo. Mhm. Sina muda kwa leo, lakini kesho. Mlete kesho jioni baada ya kutoka kazini. Sawa. Unafahamu? So nizingue? Siwezi kuzingua. Mada mwishani yeleza kwa mtihari na mimi mtihari dada angu shakua. Mwema kwa mtihari buwa kwa mbele yake. Hapa, msumba mina tamani siku moja ya kwa kumi. Ya nene kwa dada angu hivyo, sujua? Eee, nipati hata mimi kidogo wa jomba. Aya, kwa kakangoja mimi basi niende uwani. Ndawa. Sawa, lakini ukija, nenda pale chumba ni tesi mimoja. Chumba ni kwako? Mhmm, pale mezani, sawa? Aya, kwa basi.
Mogo. Ni haramu. Eh, nambi. Omo mba nini? Ah, uko kwa nita kumaga uchafu. Nita kumaga uchafu. Uchafu kwa nita kujua nani? Sokojo. Sokojo? Aya, jidadi elangu, nitaka elangu. Ah, elangu tujali. Naomba kodi yangu. Sini kwa mikitu mwenyuma. Mendo bosa mboka. Sawa, ni wendo kupija masho. Lakini watakuwa hakuna. Niko watu mmoja tu. Uwe mtu mwenye kwa nchidunga mwenyewe. Kuna mtu watoko noko. Kuyo mtu walitoko noko. Akila kata mauno. Kena wabambia watu nyuma. Nakala watu nyuma. Sitaki kujua loloti. Nahitaji pesa yangu. Kilicho leta hapa mimi ni pesa yangu ya pango. Hii nyumba si ya baba yako wala ya mama yako. Kilicho leta hapa ni pesa yangu. Na sio kitu kingine. Umeona vizuri? Kilicho leta hapa nini? Pesa yako. Kilicho leta hapa nini? Pesa yako. Nahitaji pesa yangu. Pesa yako nakupa Jumapili. Sitaji kusikia appointment yenyewe maana nyumba hujajenga wewe. Alafu sikia. Kama Kongo utakuwa umeua. Jitahidi fanya muamala. Naomba fanya jitihada huko. Safute kesi. Singo mekitu. Kwa mpole mwenye nyumba. Kwa mpole. Ila kutapata. Ila kutakuletea Jumapili ijayo. Nahitaji pesa yako. Sikia mwenye nyumba. Mimi ila pesa yako nikupe Jumapili. Mbona umeomba hata kuoga ujui? Unao ujui. Kuvaa ujui. Ujui lolote. Nguo moja kama merini. Oa wewe. Hivi hizi Jumapili unazikumbuka? Unazikumbuka? Ndio. Zimepita ngapi? Ndani ya promise zako. Zimepita nyingi. Nyingi? Kwa nini unafanya mtu mdogo si ndio? Ah, mwenye nyumba nikwambia na kuletea la. Unisaidia kujenga? Hapana. Ehe, ila. Sijui. Sikia kitu moja. Kwanza wewe mtu mwenyewe ni mchafu wa polisi. Kugogi, kubadili nguo, unaishi katika maisha kishenzi, kiasi cha kwamba unatishia hata amani ya nyumba yangu. Kwa mimi mchafu. Wewe ni mchafu. Mwenye nyumba unafanya heshima. Wewe ni mchafu polisi. Mimi mchafu nafuga nguru, nafuga tu. Yaani nyumba yangu unaifanya nyumba ya kufuga wanyama wasiofugika. Wewe unafuga kunguni? Wewe si msanii wewe? Wewe unafuga chawa? Wewe unafuga mende kweli? Kwa mimi nafuga kunguni. Mimi nafuga chawa. Mimi mchafu. Mwenye nyumba sifuje heshima. Mwenye nyumba atakupiga makati. Tupiga makati kidevu utakufa. Sawa. Ndopiga ngumi. Nanipige. Mwenyumba, unataka kufanya nini? Nanipige simple police. Nasikia mwenyumba nakupa lako. Shida nini? Pesa yangu. Shida nini? Pesa yangu. Shida hela. Nakupa lako. Okay. Shida hela. Kumbe hela unazo hapo. Shika hiyo. Wewe bega, shika. Hiyo pesa ukienda kumwaga uchafu wako nenda kamwage na hiyo hela. Mimi sitaki hiyo hela. Nataka pesa yangu. Katika 75,000 unakuja kunigia mimi shilingi 1,000. Unakitimamu wewe? Mwenyumba. Ndio mimi. Elangu mimi naweka kwenye kocho. Huu ni mkojo? Hei mkojo. Unajua Wakongo ni wachafu? Kitu gani? Yani ndo naamini. Yani mwanaume, Wakongo ni wachafu. Yani mwanaume mzima unadiriki kukojolea kwa ndoo? Kweli? Ah, mwenyuma. Alafu Wakongo ni wachafu. Ndoku naibisha. Hei mkojo niangalau kuchafu. Ndoku naibisha. Shida nini, ndoku naibisha nini? Asala. Yani na juu umefunya. Ni shida nini? Wewe shida nini? Vipi na kadu umeshajaza na choni? Kwa hiyo ukiona kiremba kimechafuka, ujue msuri hautamaniki. Mwenye nyumba simwambie mtu wote. Nisimwambie nini? Usimwambie mtu. Kwa pumbavu unafanya? Sasa umejaza choni, kaona mbona unajazina kwenye ndoo yako, si ndio? Ndio. Yaani umeshinda kusafia. Wewe mwanaume mtu mzima kwani una akili? Sikwambie kitu mwenye nyumba. Sikwambie kitu. Sitakuzalilisha. Kama mimi naona mimi mchafu, njoo kwangu, uje kufanya usafi. Uje kuchukua nguo zangu niko nifulie. Wewe mpumbavu, wewe unajua hata demu una. Wewe mwanamke una, wanataka kufanya hawataki wanaume wachafu. Kama wewe nyuma unatakia nini? Wewe nyuma unatakia nini? Wewe nyuma unatakia nini? Wewe nyuma unatakia nini? Wewe nyuma utakupiga. Unaenda kufanya nini? Wewe nyuma si changanya. Sasa ndani mke anani? Kama hela zangu mimi ndio kupiga nazo show. Mwenyumba atakupiga. Hizi hela za nani? Zangu mimi. Za nini? Utacho mwenyewe. Na kulipa kodi sisi. Sijui. Yaani Wakongo mnasifa. Yaani Mkongo upo razi uende ukatoe pesa. Papa amesifa. Unagawagawa miela afu ndani kodi tunakudai, si ndio? Sikia, na mimi hela yangu nitapoka na utoaji. Mwenyumba si nikwambie. Naomba chumba changu. Mwenyumba si nikwambie. Mwenyumba si vuluki. Nitakupicha. Na ungeacha kupicha mwenyewe. Sababu wewe ulemavu, si ndio? Utacho mwenyewe. Mimi sikwambie sikupe hela yako chumba. Sikupe leo. Nakupa Jumapili ijayo. Kongo nyote mna nyumba? Ndio. Hamna alopanga? Aliko tu kule Kongo. Eh. Kila fali pupa watu wananjua mimi nani. Eti? Kila fali pupa wanajua mimi nani. Mimi nakaa fali pupa nakaa hapa pembeni. Sawa. Na mimi nakaa hapa pembeni. Kila fali pupa kinaona mimi naona kama simba. Ndio mgeni kwa naona mimi kama moto. Kwa uchawi labda. Sina mimi kitu kama hicho mwenye nyumba. Sikia kitu kimoja. Ongea kitu kama chumba changu. Chumba chako sijui kipo wapi. Kimekushinda si ndio? Tacho mwenyewe. Sikia kitu kimoja. Mimi najua unanifanyia hivi kwa sababu ya hii. Hii hali, kimepindia pembeni, kimesugia pembeni. Sasa nenda kuitia shababu mwenzako, aliyetimia kama wewe, mbavu, anakuja kutoa ndani. Au sio, kwenye mwenyumba, si kwambie kitu, mwenyumba.
Kwa mimi na njaa. Sikitoka huko nimetoka huko sijakula. Mimi na mtoto wacha. Papa tuo to pesa yako lakini mimi siwezi kuingiza mkono. Laiti kama ungekuwa umetumkiza midola mo ndani, mimi na mkono mekundu ningeingiza mkono katoka. Lakini kojo lako nilichezee kwa sababu ya buku ni kitu haiwezekani. Nataka pesa yangu. Hii mwa nyumba usiniambie ni chama shetani. Hivi kwa kwenye nataka niende nikale. Hapo ndio kuniingiza kwenye kojo na kwambia alafu la kadhaa. Hivi wewe unakuongea mimi buku. Mwa nyumba. Katika shilingi 1075, si ndio? Mimi ni wa kumtoa mimi buku. Una akili hiyo? Tatua mwenyewe. Kodi ya miezi mitatu naingia mi buku. Sijui. Eh? Umekataa mwenyewe buku, umekataa mwenyewe buku. Mimi nilikupa buku. Ni hela umekataa. Ni hela. Kume nini? Sijui. Nakuja. Naenda kutia sababu mwenzio ambaye atakuja kukutibu na kutengeneza lazima utoke. Tatua mwenyewe. Ah. Wewe wako. Ukunisaidia kuweka zege, mchanga, maji, wa harassment. Lakini wewe unanikoromea, si ndio? Wewe nenda. Sasa mama shababi wana mume kama wewe. Mimi sikimepinda pembeni hapa. Sikimepindia pembeni. Ndio maana una snitch. Unaniona mtoto mdogo. Naogopa kuvunjwa. Ukinivunja hichi sitembei. Batulia naenda kumuunganisha sasa mwanao mwenzio. Eh, wewe nenda. Na mbavu moja lipo la ukoo, ile mbavu ile lipo tu la ukoo. Alinaga kazi. Tena uende. Kwa kweli na wewe nenda. Ninasikia ndo skeno ya. Nenda. Ale si kwa meki tu, ni tishi. Ni kweli. Sawa. Mimi ndo bosi amboka. Ni kweli. Mimi ndo bosi amboka. Mimi sikutishi. Mtoni atembea kaka kilemo atembea hivi. Tembea hivi nini? Sasa nakuja. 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 Sasa ndio mwenyewe. Anakata mbichi hapo. Huyo dogo mwana ni mkoro. Sifa yake ya kwanza ya kishenzi ambapo hatapata nyumba popote. Anakunya pembeni ya choo. Kama vile ile tundu alioni. Yeye anakulenga tofauti. Kwa hiyo ina maana nataka kuniambia jamaa usafi hafanyi, kodi halipi. Na hapo lipo toka aingie katika nyumba hii sije kula tamia yake hata angushe tu nyokote sijawahi. Yaani ni mshenzi wa tabia na kila kitu. Kwa hiyo sasa inakuaje wewe kama baba mwenye nyumba? Unaacha kuchukua hela kodi wakati mtu akija ni mpangaji inabidi uchukue hela kodi usafi afanye. Baba mimi aliniahidi pesa ndefu na ndio maana nikaamua kumwacha huko ndani. Nikajua sasa huyu bwana akija kutoa mfunga kidogo nitakuwa nimenene. Kwa hiyo ukawa na tamaa. Yaani ndio kilicho niponza. Ah, kwa maana hiyo yani tamaa mbele mauti nyuma. Na ndio maana nikakuleta hapa. Kwa kufanya jitihada vitu vitoke nje. Lakini kwa sababu kafunga kuna sheria itakuja kunibana. Sitaki kufungua hivi hayupo. Mimi navunja. Unaweza kuvunja tesi za wizi. Akiwepo, uje utoe vitu nje. Nisikize, mimi navunja hapa, natoa vitu ndani. Eh, hebu subiri kwanza. Hayupo. Inaonekana toka asubuhi hayupo kwa sababu alikuwepo. Alikuwa kashaacha mzigo pembeni. Kwa hiyo ina maana yeye anaweka mzigo unasafisha, anaweka mzigo unasafisha. Vifurushi vyake wana ndio hivyo utafanyaje sasa? Jamaa toa mzigo anaweka nje bwana. Endelea kusafisha mizigo yake. Ah, sasa kikubwa tu msaada. Utanicheki baadaye. Huwa na tabia kishenzi. Endelea. Hebu ndio. Bonge la chumba, ani bonge la chumba, chumba la kukupa. Ili chumba la kwendo. Yote kubwa. Hadi kuna kwetu Kongo nyumba kama hii. Hapo kwa superstar. Kila nani kila fali kupa lakini awilo. Dada sawa. Umemleta wewe kwamba akafanya kazi humu au unataka akachukue takataka? Kaka, kwani si tumeongea nilikwambia nakuletea mdeni au? Mimi kuja kufanya usafi. Mke uchukua mke huko ndani. Mke uchukua mchumba. Kaka, sasa nilikwambia nakuletea mdeni au? Mgeni ndio huyo unaletea dada yangu, huyo ndio mgeni unaletea. Ndio. Mimi ndo mke wake. Mimi ndo mume wake. Baada atakusema mke wake. Mimi ndo mume wake. Wewe mama mtoto. Mama mtoto yuko mbele kwa wewe. Mimi nani? Kaka sisi tumeongea tayari. Ndio habari ya mchumba uliko nalea ndio mchumba mwenyewe huyo? Ndio. Kaka ndo mpenzi wangu nakwambia nakuletea shughuli yako. Hapo wewe huyu. Ndio. Huyu hivi jinsi alivyo mchafu hivi nguo za mtoto harufu ya kwenda kwa wewe huyu. Kwa kwao na mwana mchafu. Huyu mtu mimi namjua. Wewe si ndio Mkongo? Ndio mimi. Natoka Kongo ile yenyewe. Kongo ile Bombashi. Natoka Kongo ile yenyewe. Utakunambia nini? Huyu mimi namjua amekuja ofisini kwangu kuniomba shilingi 2000. 2000 nataka nauli ya kwenda Kongo. Eh? Yeah. Lengo kwa 2000. Utakuwa na labda utakuwa umemfananisha. Dada mimi nayo lakini. Ana hela gani huyu?
Pasi kujua. Ndugu yangu kashalamika sana kuhusu wewe utoe ile kodi. Ushanifahamu? Ndio. Na kama wewe utoe ile kodi kila siku na baraka kumdanganya tu. Ushansoma? Sawa. Sasa mimi nilichokuja hapa ni utoe vitu vyako, utafute sehemu ya kwenda. Mpata utasiri kana kuja kunifukuza mimi. Mara sikujui. Wewe ni jambazi. Ndio. Au wewe ni nani? Sikusoma. Yule mimi ni kaka yangu. Ushanifahamu? Na kama yule ni kaka yangu, kila siku napata malalamiko juu yako. Yaani wewe usafi ufanyi, kodi ulipi. Kwa mimi sina, yani sina mjadala kabisa. Sawa, sikini mbeki tu kimoja. Sawa, hili mimi ndugu yangu pia. Alafu ndo baba yetu mwenye nyumba. Sawa, mimi nishaongea na. Nimeongea naye vizuri. Sio Jumamosi iliyopita hii. Nilipiga show ila watu walikuwa hakuna. Hana kuna kabisa. Sawa, hata mwenyewe ungekuwa umesikia umekuja. Sasa mimi ndo mtu mkubwa. Hapa mimi ndo mtu mkubwa hapa. Sawa, hata kulikuwa tu Kongo wananiita vizuri. Sawa, sisi kwa kitu kimoja. Mimi nimemwambia Jumapili jayo naenda kupiga show. Sawa, na mtamletea sana. Umaliza kuongea? Ndio. Hivi kwa jinsi ulivyo, wewe utakuwa ni msanii wa aina gani? Kuntu kiongoza dharau, ufanye dharau. Sio dharau, nisikize babu nikwambie. Hizo saundi zako watu tushazichoka. Ushanifahamu? Na kama watu tushazichoka, mimi siwezi kupiga kelele sana. Oya, tulia. Oya. Sia. Kufuli iko wapi? Kufuli iko wapi? Tu kiango mbona fika huko? Huko nafika mbali. Tukakuta unafika huko mbali. Nisikize nikwambie. Sawa. Hela kodi utaki. Usafi utaki kufanya. Sasa cha msingi kilichobakia ni wewe uondoke. Sikana hapa sitaki kuona tena. Sikia ndugu yangu, naomba nikuvumilie. Naomba nivumilie. Sawa. Alafu mko na hela zangu nimebakisha. Sio ile zangu nimwekea na. Hivi wewe ungekuwa una hela huko, si ungelipa hela kodi hapo? Zangu na hela zangu. Sikize nikwambie kitu. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Ushanifahamu? Hapa hakuna cha hela wala hakuna cha nini. Fanya uende. Ila ndugu yangu wewe binadamu na mimi binadamu, afu mwanaume na mimi mwanaume, nataka unisaidie mwanaume mwenzako. Nataka nikumwalie mwanaume mwenzako. Sawa, nimekwambia nenda Jumapili ndio piga show. Sio ndio piga watu wanakuwa wengi. Napata maana mengi. Sasa unashindwa kunivumilia. Sio mwenye nyumba nisha mwambia. Sasa babu, mimi sio mtoto mdogo. Sawa. Na kama mimi sio mtoto mdogo, brother ushampa hadi kibao. Sawa. Huu mwezi wa ngapi? Sawa, huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Mwezi wa 3. Hujatoa hela kodi hata mwezi huu? Sawa.
Kwao ina maana miezi yote mitatu unakosa kupiga show. Sasa ila ndugu yangu unanizalilisha. Nisikize nikwambie, mimi sina muda wa kuongea na wewe. Ndugu yangu. Bongo jao. Ya fasi nenda kukazi. Nenda kukazi nenda kisema yote nenda kaishi. Nchuko nenda lele mama. Lamida. Sasa vipi tena? Nimekuvua kitu gani tena dadangu? Sasa umenifanyia nini? Ah, issue gani nilofanya? Ile issue. Dada. Mimi ukuboa kwa design hiyo kweli? Ndio umeniboa. Mimi nakuletea mgeni bado mkaribishe au namfukuza mimi. Basi na akawe mgeni kweli rafiki yangu. Kumbe. Yule nile tapeli. Dada yule tapeli na mimi ninavyokupenda dadangu siwezi kukuacha na lingia janga hivi hivi. Yule mtu tapeli. Kwanza hafahamiki anakokaa, anakoishi. Mimi kashakuja ofisini kwangu. Waza kutapeli nini? Kasha kuja ofisini ananiambia mimi ni mkongo, najua kuimba, na nini, natakuzamini. Kama baba toka mimi sidhamini wasanii. Njoo vile unajua, mimi ni mkongo, sina vitu gani, sina nini mafuta, nataka muzamini. Kamba wewe mimi ofisi yangu haihusiani na masuala ya kuzamini. Njoo nataka mimi akaniomba shilingi 2000. 2000 yenyewe ananiambia vipi? Nauli ya kwenda Kongo. Nashangaa sasa Kongo sije ndo nyumbani hapa ndo kashafika Kongo. Au ndo alikuwa ndege kumleta nyumbani. Maana yake sasa Kongo 2000 anafika Kongo anafika nyumbani. Dada, mimi siwezi ujue dadangu mimi nakupenda, unafahamu? Nakupenda na kupenda. Na mimi siwezi kukuruhusu kaliingia janga kama lile. Ungekuja kujuta. Unafahamu dadangu? Mimi nataka kumpate mtu utakempenda na yeye mkapendana mwenye kujielewa, sawa eh? Mkaishi maisha mazuri. Unanifahamu eh? Sio mjitu kama lile. Najifanya likongo likongo. Unanifahamu? Njoo vile mimi ni mkongo. Kwanza mimi yule siku moja nilikuwa nimeplan kitu hicho, nikiningia zile nyele zake zinifanyie zuria na ukanyagia. Hebu dadangu basi wewe kufanya. Sasa unachekesha wewe. Basi baadaye hilo. Poa mimi nipo basi. Ah, yaani mbona mkongo? Mbona mkongo? Bwana dame. Na kwaje ndugu yangu? Safi. Samani, nimekuja hapa nataka nikupe kitu kimoja. Chukua samani kuhusu nguvu. Bila samani. Sawa. Niko nataka hifadhi. Sawa, nimetoka kupiga mashow. Nimetoka kupiga mashow mengi. Nimetoka kuchukua mikataba. Sawa, nimetoka kuchukua mkataba wa Safi, nimekataa. Usafi utakunipa mkataba, nimekataa. Yaani wewe umekataa mkataba wa Safi? Ndio. Na si umetoka kwenye show jana? Ndio. Umepata hela? Ah, hapana ndugu yangu. Sasa wewe utapigaje show usipate hela? Sasa hiyo hifadhi gani unayotaka kwangu? Sikia nikupe kitu kimoja. Nataka nilale. Nilale hata siku mbili. Ulale vipi? Guest kwani uzioni? Sikia nikupange guest zipo nyingi hapa mtaani. Sawa, sawa. Guest zipo. Sasa kunizalilisha kwa sababu kuna watu wengi wanapita. Sasa watu wakaniona akanichua, akanichua. Sasa wewe ukilala humu na ukilala guest wapi utakaka uzalilika kwa mtaani? Ndugu yangu, utapata dhambi na utaibika. Sikiliza mkongo. Wewe unaonekana ni mjanja mjanja sana. Na mimi nina mashaka wewe hapo. Humu ndani nikikuhifadhi utaniibia. Sikia ndugu yangu. Kwanza hivi nini? Hiki ni kitanda. Kitanda? Si mito ya kwenye makochi. Ah ndugu yangu. Hivi ndio vitu vyako ambavyo unalalia wewe. Ah sikia nikupe kitu kimoja. Achana nayo. Unaenda wapi? Unakwenda wapi? Hebu tulia kwanza. Unaenda wapi? Nataka nipate hifadhi ndugu yangu. Hifadhi uweze ukapata hapa. Sikia nikupe kitu kimoja bwana. Kuna tu watu wengi wananitoa mimi ndani. Sikia nikupe kitu kimoja. Chukua hii, chukua hii. Nini? Chukua hii. Ah. Chukua hii hii ni dhahabu. Tupata hela mengi. Tupata hela mengi. Kwa nini sasa usipate hela na unakaa na dhahabu afu unahangaika na magodoro haya? Kwa nini usipate hela? Ndugu yangu, kama unania kunisaidia nisaidie. Ah, bana, siwezi kukusaidia. Ulale huko ndani nipate matatizo. Siwezi jua wewe una matatizo gani huko ulikotoka. Kwa kama umeiba au nije nikamatwe sasa mimi nimehifadhi mwezi huko ndani. Nafikiri itakuwa. Wewe unaikataa. Huwezi kunisaidia. Ah, hapo mimi siwezi kukusaidia. Rafiki yangu wewe unafahamiana na watu maarufu. Watu maarufu unaniambia kwenye show sisi unapata hela nini afilo unakuja kuomba hifadhi kwangu. Sawa. Ah, yote maisha. Na wewe walio kukopesha hela mwaka huu watalia sana.
Bro, mimi ndo kama hivyo. Mpangaji yule nishamhamisha na nishamtolea vitu vyake nimemwambia ame. Kwa ukiweza tafuta mpangaji mwingine akae. Wewe unafikiria mpangaji mwingine anamtafuta kwa chumba gani? Chumba kile tena? Au chumba kipi unataka umweke mpangaji? Na kwambie hivi, kile chumba ni kichafu. Wakongo hawastarabiki. Wakongo wote ni wachafu. Yaani Kongo zimine sio wote wachafu. Kwa sababu nimekuja kujionea kwa wewe huyu. Huyu karamu mmoja alikuwa anamfuga huko ndani. Anajisaidia mumo ndani, anakojoa mumo ndani. Yaani huduma zake za kiafya zote anafanya mumo ndani. Ukiingia chooni, miamala anakosea namba. Wewe kweli ungekuwa unafanya miamala kila angekuwa anakosea namba. Shimo hili hapa, yeye anajisaidia hapa. Kweli? Sasa kama huduma anafanyia pembeni, inakuwaje mtu anajisaidia alafu mzigo uko pembeni unashindwa kumwambia? Kwani mimi nakaa huko ndani? Hata kama uko huko ndani. Ila kwa unashindwa kufanya kitu cha namna hiyo? Inatakiwa wapangaji waangalie wote wakae katika hali ya usalama na usafi. Kila asubuhi nitoke kwangu nje huko kwa huko. Hivi amoni kama mnanitesa. Nyie ndugu zangu wazima mko. Mimi kiuno hichi mnanitesa kiasi hichi. Anayekutesa nani? Nyinyi mnaonyenyepaa mimi na kunitenga. Ingekuwa nyie mnakuja hapa nyumbani mnajulia mimi hali mnakuja mmeniletea hela hata kama chumba changu sio kodisha kwa mambo mambo kama yale. Mnanyenyepaa kisa mimi kilema, si ndio? Sasa mambo ya kilema na upangaji yanaingiliana vipi? Yanaingiliana na nyinyi kunijali mimi. Nyinyi hamunijali mimi na ndio maana yote yanatokea mimi napangisha chumba. Kile chumba nilikuwa nakipangisha na kati ile ilikuwa kando langu la mkaa. Kati ya sisi na wewe nani amjali mwenzake? Mpaka mtu kwenye matatizo. Ukiwa na shida ndio unamfuata mtu. Ila kwenda kuwajulia wenzako hali wewe. Nyinyi hapa nawaita mimi, sio nyinyi mnakuja hapa. Nyinyi hamji kunisalimia mimi mpaka mimi niwaite na matatizo ndio mnakuja. Tena mnakuja na lawama kibao nazisikia kwa ndugu. Kwani wewe ndio mpaka ukiwa na shida unatoa mguu wako kwako unamfuata mtu? Ndio limenikaa hapa. Hilo limenibana kweli kweli ndio nitatoka. Sasa mimi hali yangu simnaiona. Kwani mimi nitakuhangaika? Hebu kwa na utu wewe. Hem, sikiliza nikwambie. Mimi ndio kama hivyo mpangaji nishamhamisha. Kwa hiyo kikubwa kama utatafuta mpangaji sawa, ukiacha kutafuta mpangaji yote sawa. Mbona kabla alisema mkochee na vipi? Kaniachie hela gani? Alisema sio kwa kuachia 25,000. Hela gani alowacha? Hebu nenda fungua. Fungua kufuli pale, ingia ndani, alafu angalia kama kuna hela. Mimi ndo bala sira kumpangisha. Unazidiwa akila mtoto mdogo bana. Sasa yeye si mzima miguu, mimi mzima miguu. Yeye kutengana na kusababisha yote haya. Wadi. Fresh. Samani kidogo. Namuulizia mshikaji fulani hivyo anamuita Manywala Mkongo. Manywala Mkongo. Eh. Nimeambiwa huko tani anakaa umwe. Manywala Mkongo alikuwa anakaa chumba kile pale kile. Chumba kile pale. Eh. Kwao ametoka au atakuepo? Ametimuliwa akai katika nyumba hii. Alitimuliwa? Eh. Alitimuliwa vipi sasa? Yaani sijaelewa hapo alitimuliwa kwani mpaka timuliwa. Yule jamaa wewe ujue bali zake hapa mtaani kwamba ni mbabaishaji. Sasa msubiri. Unajua nimetoka mbali, ujue mpaka kufika hapa naona jasho linavyotoka hivi ujue. Sasa unachanganya. Kwa sababu mshikaji mimi ninavomjua yule ni unaona vile kwa sababu alikuja nyumbani kwangu yule. Kuja nyumbani kwangu akaniambia ana shida na 20,000. Anataka akapige show live. Sijui umeelewa. Sasa nikamwambiaje kwa leo mazingira nikamwomba na mimi kidogo niwe bodyguard wake. Akaniambia fresh. Wewe ndo ashaka mbona mimi mwenyewe nafanyaje? Wananielewa? Sijui umeelewa. Kwa na mimi nilikuwa na kila changu cha akiba nikampa 10 na mimi nikabaki na 10. Sasa naona siku zinaenda sijamuona sasa nimehangaika kwa liko mtaani unajua. Sasa unavoniambia hapa kafukuzwa unanichanganya yani. Yaani wewe wewe ukimwangalia yule jamaa kuanzia juu mpaka chini wewe unaona ana usanii kabisa. Maneno. Kona na changanya sasa ana usposta wote vipi kwa sababu ujue yule bwana ndiye alikuja nyumbani kwangu. Akawa na shida maana kana bwana kienda kupiga show ndio show ya kwanza nenda kupiga dala hivi sio manielewa. Akawa na shida na shilingi 20,000 ila nikampa shilingi 10,000 akanambia nitakushtua ili tuje tuote pale kama naniu jume. Kwa mimi nikampa. Watu mnapigwa sana, mnapigwa sana ila hapa atagonga mwamba. Sasa kwa nikwambie bwana yule ana cha show yote kwa sababu hapa penyewe kakaa miezi mitatu hajawahi lipa kodi.
na anafanya mambo ya ajabu ajabu ndani. Kwa hiyo kama wewe alikuingia na wewe kweli ukakubali, basi imekula kwako ndio. Kama ulimpa hela, hizo hela zimeenda. Kwao nimeliwa. Hapo ndio wewe umeliwa. Atimuliwa hapa kaja hapa, "Oh, naomba nikae huko ndani siku mbili ngapi?" Akamwambia, "Hapana, wewe superstar, unaenda kwao kwa Fali Pupa, kwa Philomide, yule kina nani?" Kwa unataka kuniambia jamaa huyu kafukuzwa kabisa. Yule jamaa hana cha superstar wote. Na mimi nilishamtukia. Kuna siku alikuja hapa, "Oh, sisi ni zuri ya kipindi hizi." Nikaona mara mwisho siku anataka ukoko. Yaani yule jamaa anaomba ukoko. Ukoko ndio yani kama kuna chakula. Yaani ukoko huu unabaki kwenye ubwabwa. Kwenye huyo kwenye ugali, kwenye ubwabwa anataka ukoko. Ndio. Kwa hiyo pole sana ndugu. Bwana. Nimeliwa. Ndio. Ah, subiri kwanza, nasikana nakuelezea mimi sio. Yaani yule jamaa kakuomba wewe ukoko. Mkongo yule, "Yo, si mimi Fali Pupa, au niko Philomide." Ndio. Hakuna chochote. Zile rangi kwenye nywele rangi zile, yule ana chochote. Imeliwa. Sasa hebu wewe rafiki yangu kuchanganya nini? Shati kila siku hilo hilo, shati limepauka. Rafiki yangu naona unadanganyika kila siku kweli. Okay, sikiliza basi. Eh? Mimi naenda. Ila siri yako na siri yangu. Ila kanipiga. Siri vipi wakati watu kibao washapigwa huko mitaani ndugu yangu? Sawa basi, naona nitamtafuta. Nitamtafuta. Na mara mwisho hajakwambia wapi kaenda? Yaani hata alikuja hapo unataka hifadhi ndugu yangu, wewe kaambia siwezi kukuhifadhi. Wewe si superstar. Nenda kama superstar wenzio. Sawa, haina tabu. Pole sana rafiki yangu. Ila siri yako. Ah, mna noma. Ah, ba mtu ba Kongo. Hatari sana. Manyola. Vipi ndugu yangu? Vipi? Ah, niko nimekaa sana. Natoka kukaa naye hapa chini. Mtu ndugu yangu. Nitoka kuliko nimechoka sana. Na nimekuja hapa kwako. Ah, unajua mimi nimetoka kule kwako juu. Nilipofika pale kwako, nikamuulizia, nikakuta kuna jamaa mmoja hivi wa chumba cha pili pale. Sawa. Nikamuuliza, "Ah, Manyola Mkongo, nimekuta?" Akaniambia, "Yule jamaa yule anaojifanya msanii msanii." Nikamwambia, "Ah, sio anajifanya, ni yule msanii." Sawa. "Acha ujinga wewe, unajua ile? Acha ujinga uje mpaka kataka kumkasirisha. Acha ujinga. Wewe yule jamaa ni msanii afu anakudanganya kwamba wewe sio msanii, sio ni muongo. Kwanza umeona shati yake ana wiki. Akomisha tangu mbaya." Yes, sijijua kama anisha nini. Sasa mwenye akaniambia, "Ah, wewe unamwona yule pale? Kwanza hapa katimuliwa kama mbwa." Yaani katimuliwa kama mbwa. Alafu alivotoka kule akaja kwangu akaa anaomba hifadhi. Sijui umeelewa. Ehe, yani wewe. Sawa. Niomba hifadhi, ikawa njaa sijui nauma. Mama akamwambia kulikuwa na makasamala ya jana, yani makasamala maana yake miogo hilo lala. Sasa baya zaidi. Ndio akaja kuniambia afu toshi akawa anataka ukoko, ni kama na ukoko huko ndani nimpe. Nikamba mbona nchanganya? Yule jamaa ale ukoko. Mimi nakula ukoko. Yeni ndo jinsi ya alivyokuwa anasema. Sasa mbona kitu kimoja? Tena usimwambie mtu wowote. Mtu wote akikwambia mimi nakula ukoko kataa. Sawa, utapata dhambi kwa Mungu. Mungu apende. Sawa. Sika jimuliza. Anakulaje ukoko? Sasa nikwambie kitu mimi. Sipendi lawama na sipendi kuongea na maneno ya watu. Sipendi kukaa na watu wabaya. Sipendi kuongea na watu wabaya waeleweki. Yule jamaa ana roho mbaya yule. Yule jamaa nilivyomuona, kanaambia vitu vingi ujue. Yaani kanaambia vitu vingi yule anacho usanii wote sijui nini. Unajua kaongea nikaona Nikamwambia basi fresh. Ushanisoma. Kwa jamani kamwambia mwisho kaenda. "Ah, aende wapi? Sijui mkwaje." Sema fresh tu achane na vipi sasa na hii migodoro migodoro unaona umebeba migodoro migodoro ya nini? Nilikuwa hapa ndani. Sawa. Nilikuwa ndani. Maana sikia habari. Kwenye redio. Sawa. Tunatafuta Manyola. Manyola Mkongo. Kwenye kiwanda cha kutoa. Nimeenda kwa nikapewa balozi. Nasema wewe ni noma hata hivyo. Yaani wewe ni noma. Yaani hata hivyo. Lakini mimi bado nakukubali wewe noma. Sio umenielewa. Sawa. Sio unaona ile nyumba ile. Ndio nasaga wewe sio kukaa pale. Unachota mimi ndugu yangu nikombe kitu kimoja. Kitu kingine. Unachota mimi. Nishawahi kukaa kule kwangu. Watu sisi tukataka kikao, tukataka kikao watu wengi.
sawa. Kipindi kwa ngambala chua, tukwa tuja kumbana. Tukwa wote mafi. Ndiyo. Waka na mpye vi. Nambu kijana tukope kitu kumoja, loketu. Nenda bu, nenda bongo. Tunautiliku tukopige show. Ile show yao. Nenda yuwe kwanza. Sawa. Mimi nikapiga show ya boja. Nikapiga show moja ya bongo. Nilipiga nikajaza watu. Baka watu gena zumio. Kinaona mima zumio. Sawa. Mbago na kipindi sawa, kina kofia, kina baba wema. Wakaza kunonea dongi, wakaza kunichukia. Mbaka leo hii. Sanyi mkuja pute na bongo, mimi mkuja watu wamenoona. Wakaza kunishangibia, wakaza kunishika, wakaza kunichukia mabegi. Mabegi yangu watu wameondoka na mabegi kuna maela kibao. Nikona simu, kina simu. Simu hilo. Simu baka kule kemfukua. Bila sasa ni kuna mtu nikamwambia natafuta chumba. Nitajidia ilari, kunye hoteli nzuri. Ndoko mtu kalileta pale. Aya nili ka hoteli. Aite mina pia, nina ito pale. Kwa ni pale wasanii walikuwa wanakuja? Amwaneza ya jala kupiye kolabo na mimi, kakataa. Na nani uyu? Nani? Zuchu. Zuchu. Alitaka pale alikuja. Alikuja mwenye Zuchu. Alikuja pale kana sukari. Sawa, alikuwa anakuja na sukari. Akiona anambia maneno matamu akiona namba sukari. Sawa, ila mimi kakataa. Sasa, unajua mimi kwa nafikiria kitu kimoja. Kwanza ile eneo pale tulikuwa tukakaa, ile sio eneo zuri la kupeleka pale msanii. Ndio. Si umeelewa? Yaani ningejua tu kama mwanzo ungekuwa ungekuja kukaa hapa. Sasa ndio maana mimi ndio maana nimekuja. Muone. Unajua ta jamaa pale alivyoniambia kwamba katimuliwa. Akianga kahaza. Bongo mwanangu lazima nitakukuta nyumbani. Yaani ndio maana nimetoka kule mbio kuja huku mimi nikajua kwa vote wewe nitakukuta wapi? Nyumbani. Nyumbani. Alafu sasa nikwambia kitu kimoja. Kule kwetu Kongo kuna mabodyguard wangu. Mwacha kwa utawatumia. Utaenda kumshughulikia. Sema mwacha kwa sababu jamaa anamwona mkubwa la. Mabodyguard wangu unawajua? Unawajua? Tukinongea sana. Sitaki usinikasirishe. Amesha ndugu yangu. Nimekuja kwa kutaka hifadhi. Haina taabu. Kama utaki, kama utakuida sawa. Yaani iko mimi ndo ninachokipambania. Unataka uta? Mimi ndo nahangaikia. Sasa iko kitu kimoja. Nisaidie hifadhi. Nitulie. Wewe umefika? Ingiza vitu ndani. Takuninyanyasa. Yaani ninakwambiaje usijali. Sawa. Pita ndani. Mlango ulikuwa uko wazi. Kumbe mlango ulikuwa wazi. Sasa ndugu yangu, unajua ndugu yangu, bwana ningeingia tu mapema. Mziki bado unaendelea.